mtazamaji wetu mimi ni mrian nimekuja tena tufikirie kuhusu mtoto wa kijana mtoto wa kijana amekuwa na shida nyingi sana kwa sababu ye mwenyewe ukiongea na yeye atakwambia ya kwamba hakuna mtu anamfikiria na hakuna mtu anamjari lakini leo nataka kuongea na wao vijana wenyewe ya kwamba hata ikiwa unaona kama hakuna mtu anakufikiria inawezekana pia kuwa ni fikila yako unafikiria hivyo lakini ikiwa ni wazasi wawe uh, wa, wanakufikiria sana lakini wanashida watakosaidia gani kwa hivyo nikiongea na mtoto wa kijana ningesemaje usione ya kwamba mzazi amekutupa nje na we ujitupe nje ikiwa unaona kama mzazi amekutupa nje alafu unakibiria marafiki wao marafiki wanaenda device, wanakupatia the advice wanakuambia ya kwamba ukiwa watakutaki kuja nikuoneshe kukunywa bangi ikiwa hawakutaki wacha nikuonyeshe kukunywa pombe na ukikunywa pombe hakuna mtu atakustua ama ukikunywa bangi hakuna mtu atakustua hapana wewe utakuwa unasimama vizuri lakini wacha nikwambie kijana wewe sasa ndio ikiwa watu wakupendi mbona wewe usijipende mbona we kibirie pombe mbona ukibirie bangi hiyo hakuna pahari itakupereka ni maisha yako tu una haribu si maisha ya washazi si maisha ya Um, watu wengine ni maisha yako wewe mwenyewe kwa hivyo leo nikigongea na wewe e, mtoto wa kijana ni ya kwamba pia wewe ujipende sana usifikirie ile advice unapewa na marafiki ama kila mtu iko sawa hapana ni vizuri pia we kuchagua ile mzuri na ile baya ile baya unatupa nje ile inakusaidia una meza na inakusaidia lakini ukisema ya kwamba kwa sababu nimetupwa na mimi nitajitupa kwa sababu nimetupwa na mimi nitafanya hivi hapana leo ningeongea na wewe kijana ya kwamba jipende na ukijipenda utafanya tu kwako mambo ile mzuri utaona kama ni bangi mi sitakunywa utaona kama ni kitu ingine haikusaidii mi sitafanya na yote itakuwa mzuri kwako lakini ukiona ya kwamba kwa sababu mi naona hakuna mtu anajishughulikia kwa hivyo mimi nitaenda nikunywe pombe takunywa bangi nitakunywa nini hiyo yote unajaribu kwa sababu vile inafanya iko na madhara mbaya kwa mwili yako iko na madhara baya kwa maisha yako na maisha yako ni maisha ya, ya kuangaliwa vizuri ni vizuri ujiangalie maisha na ndio utaishi maisha mazuri tukiona kama kijana katika bibilia kuna kijana Joseph. Joseph, alikuwa anaitwa josefu josef alikuwa ameuzwa na ndugu zake akauziwa Uh, watu wa huko egypt na wakati aliuzwa huko yeye hakumwacha mungu yeye hakusema kwa sababu sasa nimeuzwa nitafanya vile ninataka hapana kwa sababu hata hapo mkiwa mnasoma soma bibiria uangalie mambo ya joseph uone vile alichukuliwa na uh, alienda huko kwa mfalme na wakati alikuwa anakaa huko uh, ule bibi ya mfalme alikuwa anataka kulala na yeye lakini yeye hakusema kwa sababu niliuzwa sasa washa nifanye hivyo hapana yeye alikuwa naogopa mungu wake bado alikuwa najua mungu tu ndiye kiongozi wa kila uh, pahali hata akiwa ako huko bado anaogopa mungu kwa hivyo yeye alikataa kufanya ile mambo ita itamkasirisha mungu wake akakataa na kwa sababu bibia mfalme alisikia vibaya sana akaenda akamstaki ya kwamba alikuwa anataka kumshika za nguvu kube ilikuwa uongo lakini joseph bado aliwekwa kwa jera na akakaa miaka kumi lakini tukiangalia vizuri joseph alifanya nini wakati joseph aliwekwa kwa jera yeye hakujidharau aliendelea tu kumpenda mungu mpaka naye mungu alikuwa pamoja na yeye na akaenda pia akafanywa mkubwa wa huko kwa jera sinaona when you love god naye mungu atakaa karibu na yeye na utafaidi favor lakini ukitorokea mungu ati sasa nitakunywa pombe takunywa bangi ndio kwa sababu hawanipendi hapana joseph alikaa kwa jera miaka kumi imagine umewekerewa na umekaa kwa jera miaka kumi Can you imagine that lakini wewe usemi ati mungu wako wakupendi hata wewe ni mzuri sana lakini mungu hakupendi wazazi hawakupendi society haikupendi yeye alipenda tu mungu hakujari kama dugu zake wamemuuza hakujari kama sasa baba yake ule alikuwa wanapendana sana wameachana yeye aliona ya, ya kwamba aendelee kupenda mungu na kwa vile alipenda mungu naye mungu akumwachilia alimpenda pia sasa huyu kijana akakaa huko miaka kumi akajariu kutuma watu wale walitoka mbele endeni mumkubushe mfalme bado niko dani walisahau bado akaendelea kukukua ft alafu akatumana tena Dio wale watu walikubuka wakati ule mfalme alikubushwa ali akakubuka joseph na sasa joseph ndio alitoka dani 10 years na sasa we umefenye, umefanya, umepata mateso ni mateso gani umefanya kweli umekaa kwa jera miaka kumi na nikuwekelewa umewekelewa na kitu kidogo tu umeambiwa umeona ni vimbaya labda hata si kitu kubwa hata si kitu baya lakini kwa sababu wewe umeipata negatively that is why it has been so bad to you but maybe even, even it was not something bad ulikuwa naambiwa kwa hivyo pia tuangalie mambo kama hao kuna vijana pia kitambo alikuwa anapata shida kama huu kijana alikuwa madugu zake wanamdharau na ni wivu tu walikuwa naona kana baba yake anampenda sana na kwa sababu pia yeye aliota ndoto akaenda kuambia ndugu zake wakaskia wivu wakaona yeye ndiye kijana mdogo alafu anakuja kutwambia ya kwamba ameona tukimuinamia wakaanza kufil jeras lakini lazima ageuzwa ndio aende huku ndio wakati ndugu zake wakose chakula wataenda kumuinamia kwa hivyo doto ndoto yake ilitokea unaona kwa sababu joseph alikuwa na mungu alikuwa anapelekana na ndoto zake kwa hivyo vile alikuwa ameota ya kwamba ameona mpaka baba yake na ndugu zake wakimuinamia ilikuja kutimika kwa sababu ya kwamba mungu alikuwa pamoja naye naye joseph hakuacha mungu ati kwa sababu amewekwa jera hapana alikuwa anajua mungu wake na alikuwa amejijua ya kwamba ye ni mtoto wa mungu na mungu anamjari na si kusema kwa sababu aliwekwa jela mungu hakumjari hapana mungu wake alikuwa pamoja naye na lazima ingeenda hivyo ndio leo tunasoma kuhusu joseph ndio tunaona kumbe maisha inaweza kuwa better after jail inaweza kuwa better after ujione wewe uko nothing Your life can be better even after finishing school. Uone ya kwamba wewe umemaliza shule, hakuna kazi umepata. Sijui umemaliza university, umekaa nao it's the fifth year na hujapata job. But have they do the tunnel there is right. Sasa vijana vile ningewa defy tafadhali. Amini Mungu. ngojea Mungu. Usikuve moyo. Usione mimi nilipaliza university but because mimi sina connection Diyo sijapata kazi mungu wako haja kusahau Maybe after ten years kama joseph ndio mungu wako atatokea na utapata a very good job and kukosa job kutakuwa history lakini sometimes ni patience. Patience pay ni vizuri kukuwa patient kwa sababu ndio utapata mambo mazuri kwa hivyo vijana wetu msijidharau usijadharau riwe alafu kajidharau ama ufikirie tu na fikiria yako umedharauliwa lakini hakuna mtu amekudharau tafadhali vijana nataka sasa tukuwe na vijana very strong a very strong generation ya uh, boy child kwa sababu sasa ukijidharau what you lose is your confidence and when you lose self confidence its very very bad hata ukipata kazi hautakuwa

ni wood yani katika maisha ni kama vita na hii vita kila mtu anapata eh, he get injured. so hiyo kidoda yako we mwenyewe ndie utajua utaiangalia namna gani ukisipoiangalia vizuri utaumia vibaya so ni vizuri ya kwamba tujue maisha ni kupigana hata si maisha tu hata hii ya mungu alisema ya kwamba ni kukibia tunakimbia kwa sababu tutapewa taji so for a good, tumejifudisha naa ukibia kwa kiwanja anajua ya kwamba ninaenda wapi so ye na, na pahari anaenda na pahari ametoka hata ajui yako nyuma yake kazi yake ni kukibia anakibia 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 mpaka anakuwa namba so vijana kazi yetu ni kukibia usiangarie nyuma usiangalie umekaa nyumbani miaka ngapi haujapata job na we umesoma sana usiangarie nyuma ya kwamba we umetoka kwa familia ya maskini kwa hivyo nyinyi kuwa matajiri usiangarie nyuma ya kwamba we kwa hivyo we huju My advice vijana. Sikiria hapo penda mungu wako lakini ile kazi kidogo unapata fanya kwa sababu sikufenya hakuna kazi kuna kazi nyingi tunaweza kufanya ukiwa kwa hiyo kazi unafanya ikiwa you wengine unauza madizi kwa barabara mwingine anauza mwitumba mwingine ni kazi ni nyingi sana mwingine anachoma mahindi hapo hapo mungu atakuja hapo ataku lakini ukikaa atauf ati unangojea unaona ati mungu wako hakupendi hivo eh? ndio utakuwa frustrated lakini ukikubali kufanya hiyo kidogo inapatikana utaona naye mungu atatokea na utapata mambo mazuri na nyumaye itakuwa history history everything is si hata tunasoma ya wale watu walikuwa before wamekaa miaka 900 years lakini bado siwalikufa tu kwa zababu, everything is history. and something else everythin is temporary kwa hivyo wakati huu ukiwa huna kazi jua tu ni temporary very son get a job ikiwa wewe unaona ya kwamba kama pahali huko toka. Where you are is temporary. that is not where you are going to be tomorrow. so vijana Everything is temporary. hata ikiwa unarara ja it is temporary. alafu kitu ingine mungu anasema ndi anapeana akili ya kutengeneza mari na ndio nimesema vijana jua mungu wako everyday muombe akupatie akili ya kutengeneza mari He give you an idea Because once idea, idea sabb ye hanzi kazi na azimarize hapana kazi ya mungu anaanza na anaendelea na amariza so vijana takatushikanie tuseme Everything is temporary. tuseme whatever I'm going through is temporary. najua wengine fire. kwa sababu wengine wamekuwa na mafamilia wengine wanawatesa bt bado nakwambia hiyo ni temporary ukijipaguvo hata wao watashangaa so vijana ninawapenda sana mi napenda vijana sana na nataka mkue strong lakini ukiona kama rafiki yako anakwambia kuja tupitie hapa ndio nikuonyeshe ikiwa whatever you show you is not the right thing ikiwa rafiki yako ndio atakupeleka ukunywe bangi ikiwa rafiki yako dianakupereka ukunywe pombe ikiwa rafiki yako anakupereka mwende mkaone pono ama mkatengeneze picha mbaya ama nini ama hii wa, kuna wanaume siku hizi wanatafuta vijana utafutwa tu na rafiki yako tafaar ukiona rafiki yako ile ji anakuambia upitie si mzuri usiseme ah, tafadhali vijana jipende ukijipenda uwezi kufutwa tu ati rafiki yako amekuambia tupitia hapa unapitia hapa hapana what youll do you are going to make your own decision. kwa hivyo ukiona ya kwamba hii jia si vizuri usikubali wee mwambie hapana na umuhepe ukiona rafiki yako hakupereki na ile jia mzuri muhepe usiweke marafiki awakusaidi usiweke marafiki ware wanakupeleka kwa bagi Upereke, usiweke marafiki wana kwa pombe usipereke ma, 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 marafiki ku ku kwa ku, wasichana atiyodiokazi kumitiwasichana ninininipana you decide for dd fo you oouyd na ukiona si si kitu kizuri hata unafikiria do it. It asante sana vijana na, wapenda, na najua ya kwamba hata ni mtanipigia simu ana mtafute mkienda facebook mtapata feha ile fedha ya manyoya mkienda na mkinipata tutaongea tutapigania simu tutaona vile tunaweza kuendelea mbele mkiwa strong na sasa tafadhari you can like ama ushee hii video kwa kijana mwingine ama please subscribe kwa ndio tupate nguvu ya kuendelea asanti sana kunisikiza na najua ya kwamba tutaende, tutaenda bari asanti karibuni na mungu awabariki